lile jua kalikakatika paka chini, alafu baadaye nikasema baba ni nini. Baba akaniambia uwe makini sana na Regina. Maunabia hiyo ya pogo. Sasa sicha Regina sikumuoa, sicha yule wote wanne sikuoa, nimeoa mwingine. Umeona? Mwambie mwenzio usilete unabii wa uongo kanisani. Unabii wa kweli lazima ukupe future. Sema amen. Unabii wa kweli lazima ukutie moyo. Na mshike mkono mwenzio mwambie tukomae hapa hapa, kuna upako wetu hapa hapa. Mshike mkono mwambie usihangaike na makanisa, tulia hapa hapa. Wengine wana maroho ya utambuzi, unafikiria ni unabii. Nimeona kwenu kuna miti miwili. Ehe, baada hiyo basi pale juu ya kabati kuna hela yako. Ehe, baada ya hapo kule una nguo ya blue kwenye suti, hapa pembeni kuna suti za blue na za njano. Ndio. Ehe, baada ya hapo sasa kuna roho ya mauti na kufuatilia. Ehe, baada ya hapo nionyeshe future. Maana Mungu wetu anatuanzia mema kutupa matumaini siku zote. Unabii usipokupa matumaini piga chini. Baada ya hapo anakuambia utakufa haraka, leta 300 nikuombee baraka. Karama za Mungu zimetolewa bure, anasema mme